سؤال على موسيس فيري جنرال اللي مechukua تصويرة مpya ويكند هي na wengi wakisema mengi kwamba general anaondoka, general anakwenda sijui Yanga, general sijui anakwenda wapi. General maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Mimi niseme tu kwamba mtu anayesema Moses Firi anaondoka, lazima tuambie anaondoka lini. Hilo ndo swala la msingi, kwa sababu tupo mwanzoni mwa msimu na bado mchezaji ana mkataba na Simba Sports Club. Sasa anaposema mchezaji anaondoka, lazima tujue anaondoka lini na anaondoka kwa minajili gani. Mchezaji kwenye club professional haamui tu kuondoka. Ziko taratibu za kumfanya aondoke. Mchezaji mwenye mkataba sio swala la kujisikia tu kwamba anaondoka. Ni mpaka mkataba wake uwe una mazingira ya kumlazimisha kuondoka. Na tetesi ya kwamba anakwenda sijui Yanga, sijui anakwenda wapi, I'm not sure wanazivumisha wao wenyewe Yanga ama wanavumisha tu watu wengine wa pambe nuksi. Lakini kama wanazivumisha wao wenyewe, niwaambie tu ya kwamba wataendelea kumtamani Moses Firi kama ambavyo wamewatamani wachezaji wetu wote tangu tumeanza maisha ya mpira mpaka kufika hapa hii leo. Kama ambavyo wamekuwa wakiwasajili wachezaji wetu siku zote alafu wanabaki Simba Sports Club, ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa General Moses Firi. Moses Firi ataondoka Simba siku Simba tukiamua kuachana naye. Na hiyo siku kila nikiitazama kwa macho yangu mawili ya kibinadamu sioni hiyo siku. Niwaambie tu ya kwamba kama wanamtamani General Moses Firi, basi wataishia kunawa tu kula hawali na wataishia kuoga mjini, hawatakwenda. Hawatampata General Moses Firi hata siku moja. General amekuja kuitumikia Simba. Kama ambavyo walishindwa kumsajili akiwa nyumbani kwao Zambia, wakafanya hila zote na mipango yote, General akachagua Simba Sports Club, basi hakuchagua Simba Sports Club kimakosa. Alichagua klabu ya kuja kutimiza ndoto yake, alichagua klabu ya maisha yake, na atadumu kwenye klabu ya maisha yake mpaka atakapomaliza maisha yake ya mpira ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo wasijisumbue kujitekenya kwa General Moses Firi. Wasijisumbue kumtajataja, hawatakaa wampate. Mchezaji pekee ambao wao watamchukua kutoka Simba Sports Club, kama ikitokea Simba Sports Club tumemwacha huyo mchezaji, kama tulivyomwacha Morrison wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo wasubiri mchezaji mwingine tumwache. Msimu uliopita tumeacha mwingine wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo. Hiyo ndio status yao, watachukua mchezaji wa Simba Simba tukishasema asante. Lakini as long as anahitajika na Simba Sports Club, hana mahala pa kwenda. Alafu General Moses Firi anaachaje kubaki sehemu ambayo ni kama peponi kwa upande wake? Simba Sports Club haishii tu kuwa klabu ya mpira wa miguu, ni klabu inayotimiza malengo ya mchezaji kuanzia uwanjani na kimaisha. Wachezaji wetu ni matajiri wa kubwa vibaya mno. Nani anaweza kauacha huo utajiri? Wachezaji wetu ni wafalme. Nani anaweza kaukimbia huo ufalme? Wachezaji wetu wanaishi peponi Simba Sports Club. Nani anaweza kukubali akaachana na Simba Sports Club akaenda kucheza kwenye klabu ambayo ukifika unapewa mtaji wa kukata kuni ili uendeshe maisha? Kwa Simba Sports Club, General Moses Firi ameshafika, nowhere to go. Kuhusiana na masuala ya kupata nafasi ya kucheza, kutocheza, inabaki kuwa ni jukumu la mwalimu Robertinho na wachezaji wake. Na hakuna mashaka, kila ambapo General anapewa nafasi, amekuwa akionyesha ubora wake. Na kumbukeni hii ndio kwanza mechi ya sita. Bado kuna mechi 24 mbele huko. Bado kuna mashindano hata kuanza hayajaanza. Maana yake ni kwamba wachezaji wote wa ligi bado haijaanza. Azam Sports Federation bado haijaanza. Ligi kuu ya NBC tumecheza mechi sita tu, bado mechi 24. Unapata wapi pressure ya kutaka kila mchezaji awe amecheza ndani ya mechi 6 pekee?
rotation itafanyika, kila kitu kitafanyika, muda bado upo na kila mchezaji atapata nafasi ya kuonesha kiwango chake. General Moses Firi atacheza sana, bado mechi 24 huko mbele, na wachezaji wengine wote watapata nafasi ya kuonesha ubora wake. Bado muda upo sana. Tusijitie pressure na tusiwatie pressure wachezaji pamoja na bench la ufundi. Sisi tukikomaa fulani acheze, fulani acheze, unamtengenezea chuki yake na bench la ufundi, lakini kama haitoshi unamtia pressure mwalimu. Tuwaache watu wetu watufanyie kazi ambao tumewatuma, kazi ya kuwafunga watu goli za kutosha. Kuhusiana na vurugu ambazo zili, unajua kwa tofauti ya vurugu na ugomvi, lazima vurugu inahusisha kundi kubwa la watu wengi, ugomvi inahusisha watu wawili, watatu na vitu kama hivyo. Tulichoona kwenye clip that day ni ugomvi baina ya watu, na bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wote ambao tumekimbilia kuiripoti hatujui reason behind ya wale watu wanagombea nini. Sio kila wanaogombana uwanjani wanagombania mpira. Kuna wengine wanaweza kuwa na mambo yao binafsi ambayo ndio wamekutana uwanjani, kwa hiyo ndio wanapelekeana moto hapo uwanjani. Kwa hiyo lazima na sisi kama waandishi tuwe very smart. Kwanza, as long as tunavyoiposti ndivyo tunavyo publish hiyo kitu. Cheche moto huwa unawaka cheche zinapokuwa nyingi. Kwa hiyo kila mmoja akiposti una arise attention ya watu. Unachochea watu kuona kwamba kumbe hili tukio limefanyika, wacha tukalipe kisasi. We have to be very smart and systematic kwenye kuripoti vitu vyetu. Lazima tuwe na uhakika wa jambo ambalo tunalisema ama tunalifanya. Vinginevyo unaweza ukajiona unakemea, maana muona watu wanakemea. Unakemea una mamlaka gani? Watu wanakemea, lakini kumbe in other way una promote hicho kitu. Alafu sasa balaa lake ndio itakuja kushindo mtu yote kuja kulihimili. Kwa hiyo the best way ni kuangalia namna gani ya kuripoti haya matukio. Acha nalo tukio. Kuna tukio ambalo lilikuwa covered kabisa na Azam TV dakika ya 89 ya mchezo huo huo wa Simba na Hefu. Amekaa shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Yanga, wa Simba zaidi ya 6 kwenye mchezo huo mmoja. Wa Simba wanashangilia, wa Yanga wanaambia tulieni, muda bado. Lakini hakuna ambaye ameripoti hilo tukio. Kila mmoja amekimbilia kuripoti ile tukio ambalo ni negative. Athari yake ni kwamba unachochea chuki. Lakini lipo tukio ambalo ni la negative, la positive, ambalo lingeweza kuwa promoted kwa ajili ya kutengeneza huo umoja ambao tunaokusudia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club kwanza tunakemea aina yoyote ya ugomvi na vurugu katika uwanja wa mpira bila kujali sababu zao. Kama mnatafutana huko, basi subiri baada ya mechi kisha mwende mkafanye balaa lako. Sababu mkipigania uwanjani hakuna ambaye atajua kama sababu yenu ni nadaiana au kuna mtu kachukua demu wa mtu. Kila mtu atajua kama nagombania mpira, hasa mkiwa mmevaa jezi tofauti. Kwa hiyo Simba Sports Club kwanza tunalaani kile kitendo. Si kitendo cha kufurahisha hata kidogo. Haijalishi nani amefanya kitu gani. Ziko namna sahihi zaidi za kudili na mtu, hasa anapokuwa mmoja, ninyi mnapokuwa wengi. Lakini kama haitoshi, tunarudia tena kusisitiza ya kwamba lazima tuwe kwenye misingi ya kuheshimiana. Na mnapoheshimiana ni rahisi kila mmoja kuishi kwenye mipaka yake.